ni nini Wajakhoya? Mm. Wajakhoya forever. Yes, Wajakhoya daire naingia. Mm-hmm. Kaini tu hizo nitaona. Wajakhoya kiingia. Yes, daire uja nani wa dada? Wewe ni dada? Kura yangu, siri yangu. Leo nangu nguvu nangu badi wote ambao unajua kazi inafanya amazing zaidi mazele. Hata leo sijui samaje maana niko na Johnte. Niacha Johnte. You. Uko fresh barida? Yes, niko na fresh. Barida. Lakini sio barida. Mbona? Niko fresh joto. Na huyu Johnte. Atia sana? Johnte. Okay, cheki. Uki nini? Unakaribisha naikata. Oh, okay. Ndio. Nataka uje na akiongea. Ana au taongea? Utaongea bro? Naweza ongea? Johnte, hebu muulize tena. Nilikuwa namuuliza aje. Oh, kama kuna deni, uko na deni? Niko na deni. Yes, ako na deni. That means niko single. I'm very single. Johnte, mbona uko single? Sijui kwa nini wananikatanga na venye niliundwa nikiwa handsome. Yes, I was very handsome. Yes, let me tell you. Yes. Yes, sijui kwa nini wananikatanga. Johnte, mbona wanakukatana wewe ni handsome boy? Sijui ni tasa yangu wanaogotanga. Alafu Johnte, nikuulize kitu moja. Mbona unakaa kirasta rasta hivi? Juni unajua kitambo nilikuwa ni rasta, lakini kutoka nikuwe karao ya nina change. Ama sababu Wajakhoya anaingia kwenye. Yes, Wajakhoya daire anaingia. Mm-hmm. Kaini tu hizo nitaona. Wajakhoya kiingia. Yes, daire uja nani wa dada? Wewe ni dada? Kura yangu, siri yangu. Anyway, yeye anasenanga ni wa dada na nada. Yes, lakini nini Wajakhoya? Mm. Wajakhoya forever. Wajakhoya. Huyu sasa huyu, hebu Johnte, hebu muulize tena. Yeye ni wa nani? Wewe ni wa nani? Mimi nimesema kura yangu, siri yangu. Yes, anakuaga tu sala hivyo. Haji sana. Yes. Anyway, so bro, kwanza nikuulize swali moja. Ulikujaje maybe na hii technology ambayo? Yaani ni kitu ambacho anashangaa inakuaje yani. Sasa hebu nielezee kidogo angalau. Tuache mama na Johnte kidogo. Ilikuja nikiwa tu mtoto. Hii ni kitu haijulikani sana Afrika. By the way, Afrika ni kama tuko watatu hivi. But ukienda America, hii ni kitu inajulikana kila mahali mpaka Britain. But kuja Afrika, kuna watu wengine wataona wadhani ni uchawi ama Illuminati, kama mama yangu. So nikuulize inakuwaje mpaka labda inaongea hivi? Ni mimi naipatia sauti. Ndio umeona nikiongea, nimekuambia ulete mic kwangu juu hii haitoi sauti. Johnte, hivi ni kweli? Acha kunichanea. Sikuchomei Johnte, mimi ndio nakupatia sauti. Uongo. Mimi ndio naongea. So ni akiongea ni mimi naongea. But lazima utrain ujifunze kuongea bila kusongesha mdomo ndio umpatie sauti. So labda ulianza lini? Ulianzaje? Ni kitu gani ambacho labda kilikufanya mpaka kwa keti chini ukasema lazima nitengeneze kitu kama hichi alafu mimi mwenyewe niongee? Kutoka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana hii mambo ya puppets. So nilikuwa nafanya na socks kwanza. So but venye nilikuwa nafanya kwa nyumba sikuwa naona kama watu wanaipenda. Especially mamangu, sister zangu. Johnte, ni kweli apendi? Ni unajua siko ninazaliwa. Uliza huyu. Hebu nieleze. Johnte amesema unieleze. Okay, so venye sasa nimekuwa mkubwa. Na ile uoga ya kuitoa kwa watu. Nilikuwa naogopa sana watu wataichukia. But venye niliona imeanza kuvuma sana Africa's Got Talent. America's Got Talent. Ndio nikasema wacha nijaribu. Johnte, nikuulize, ni achievement gani labda umepata kwenye hii miaka yote umefanya kazi na mse baba? By the way, alinitengeneza 2020. Yes, ni 2020. Ni 2020. Yes, alinitengeneza 2020. So nimekuwa na hathan sana kutaka nitengeneze. Na by the way, anatengeneza mtunu ingine kazini yangu. Ako on the way, ako jikoni. Uko na bibi? Sina. Mbona? Okay, edu toa naiki kidogo. Yes, niko na bibi. Usichana sana. So sina, niko single. Yes, I'm single and ready to mingle. So kana kuna nadeno kwa ato anaona. I'm very single and handsome by the way. Siku kutenda kwangu niliundwa hizo. Yes. So nikuulize uko single, sindio? Hebu labda ukikuwa kwenye mahusiano utaimbiaje? Utaimbia song gani mshikaji wako ambaye unampenda kabisa? Unisomwimbia wimbo gani ya mapenzi? Unaweza kuniambia mambo ya siyo Wajakhoya nini?
So the that song yenye naweza inda na leo huyu jamaa kwa nahona anaongea ni kwa nahona sana tunakuwa tukienda show nyingi sana. So anashika nahona so hizi ongea ati ile sauti yake ya kawaida. Najua yeye ndiye anafanya sauti yangu. Ana siniona anafanya sauti yake. Ongea bro. Kwa nini unanyanaza? Oh yeah, mimi ndio nafanya sauti yako. Yes. So anakuwa akiongea sana. So sasa leo ako na hona. Mtanu excuse kidogo. Akiongea vidaya. So ulikuwa unauliza swali gani? Okay, hebu sasa muimbie mpenzi wako ambaye labda utakuja kumpata akiwa crush wako. Johnte. Mimi natenda ile ngoma inaenda nikumbushe bro. Nikumbushe. Ngoja. Oh, ile ya nini? Ed Sheeran. Perfect. Ebu imba kidogo, yani unashumu na crush wako hapa. My love, this is for you. I found love for me. Darling, just die right in. Uja nako na hona. Onge aezi inda vizuri. Draw. Kwanu niangusha? Itiezi imba vizuri leo, niko na homa. Okay, yes. Next time tukitotana nae. Please next year ninaenda juu takot na tona. Okay, so ebu niambie, unajua umesema kuna achievement ambazo labda umefanikisha na ni changamoto gani labda ambazo umepitia ukiwa kwenye tasnia ambayo una work na Johnte? Alimepitia changamoto mingi juu nikianza bibi alinitoroka. Johnte, yes. Ni kweli? Yes, alitoroka na bibi. Juu aliona anaanza kudhuta dangi kudwa kuliko ile ya kawaida. So bibi alitoroka. Asikutoroka but alipigia mama yangu simu. Akamwambia kijana yako ameanza kutumia vitu mbaya. So mpaka wale mavijana tulikuwa tuna stay nao mtaani walinitenga, waliona huyu jamaa amechizi. But since wanze kuniona kwa TV stations nilikuwa Churchill show watu walianza kunipatia respect. Ndio hiyo inaendaga hivyo bro. Yes. Okay, asante sana bro. Nashukuru sana kwa kupiga story na wewe. Sasa nataka useme unaweza patikana sehemu gani angalau labda watu wakufuatilie zaidi. Johnte, utanisemea juu mimi niko na homa. Sasa. Okay, clear your throat. So, ujana anajitanga Nelson Gichen kwa social media zake. Yes, sasa jina Gichen ulitoa wapi bro? Gichen. So, anajitanga Nelson Gichen TikTok, YouTube, Instagram, unaweza nifollow. Na unaweza nifollow all the ladies and single, unaweza nifollow kwa nyumba yangu nyote. Niwa Johnte. Hello bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe. Ni kitu ambacho nimefurahikia sana. Nimehisi vizuri sana mzee. Nashukuru sana mzee kwa muda wako na I can't take that for granted, bro. Yes. Yeah. Bye bye. Mzee, I love you. Wazi. Hey, nimeshukuru sana kupiga story na hebu msalimie. Mambo vipi? Wazi bro. Rastaman. Wazi. Rastaman. Help me. Acha nikusalimie kidogo. Mambo vipi? Atoa sana. Unatumia kichwa au unatumia nini? Sinatumia kichwa. Oh, so unaitwa aje? Mimi naitwa Johnte. Yes, karao. Na mimi wewe ni pesa ngapi? Ni so tu. Ni so. Yes. Sasa watu mnasikia miwani so ni Johnson na Silver ndani ya Lamonike TV. Na unalipa pesa ngapi? Kulita nini? Ukikuja hivyo kusimamisha hivi unalipa pesa ngapi? Kusimamisha hivi 100k. 100k. Yes. Unaweza nipiga head? Yeah. Subscribe. Nimekula head. Sasa Johnson.